unazwa ungomusa yoni umusa karolira narerebwe avana ka Israeli mukanani hapa Mwenyezi Mungu kumbuke yaliyotupata utazame na kuyaona aibu yeye. Urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wakeni na nyumba zetu kuwa mali za makafiri. Tumekuwa mayatima tuliyofura baba na mama. Mama zetu wamekuwa kama watani maji tuani wakafesa kuni watu watupatao watu ya shule. Tumechoka tukawapa hawa wamisiri mkono na washiri ili tupate chakula. Kosi yetu ni nyeusi kama tanu kwa sababu ya harangaje. Uzima wetu ni upanga wa nyikani watia cheuri wanawake katika mlima Sayuni na kukoma fikira katika mji wa hapa zetu walitenda dhambi hata hawapo. Nasi tumeyachukua maovu yao. Nyuso za wazazi kwa heshima. Wasiotundikwa kwa mikono yao. Wasema mwecha kuenda mlangoni. Tukitenda kuenda ngomani. Kesho yote kukeuka kwa maombolezo. Kati ya kichwa yetu imeanguka. Ole wetu kwa kuwa tulitenda dhambi. Haya miti ya asimia mlima wa Sayuni. Ulio ukiwa bwe tembea chini yake. Kiti chako cha enzi ni tangu kisasi hata kisasi. Mbona watu wacha mta huu Mungu? Utukeuse kwako. Nasi tutakeuka. Chinzi ulivyo kimutu, kufanya chua, mwana wa kiume. Mwezi, mwana wa kike. Nyota watoto, utatu utakatifu, wanyanya wa chat. Sara, Hakari na Ketura, ndio wamesa ulimwengu huu wote. Chinzi ulivyo mtuma, waswa, atupikanie. Pate usima, wa milele na milele. Amina.